الشيطان الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. Katika darasa liliyopita tulikuwa na aya ya sita ya suratul Fatiha inayotuambia ihdinas siratal mustaqim, kwa maana twakuomba wewe Mwenyezi Mungu utuongoze sisi ndia iliyonyoka sawa. Mbe ya aya hii tulikabiliwa na suala mbili za kimsingi. Suala ya kwanza, vipi tutaomba hidaya ikiwa sisi tuko nayo? Kwa sababu mafrudh ule anayesoma suratul Fatiha uko ndani ya swala, uko katika ile ile iyyaka na'budu wa iyaka nasta'in, yani tayari uko katika khatul hidaya. Na tukalijibu swali hili kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kulingana na ikhtilafu za wanazuoni. Swali la pili lilikuwa ni ma huwa siratul mustaqim, ambao tulilijibu kiasi fulani wiki iliyopita, na tukatafautisha baina ya sirat na sabil, na tukanena kwamba siratan mustaqima ni moja, la yataaddad, haiwezi kuwa mbili wala tatu, ndio ilonyoka sawa, ni moja tu. Na tukajua tofauti, kwa nini Mwenyezi Mungu akitumia neno la sirat atumia kwa mufrad, kwa umoja peke yake, hakuna mahala imekuja jamu, lakini neno la sabil limekuja kwa wingi katika baadhi ya aya. Mwenyezi Mungu atuambia manittaba'a ridwanahu subula salam, pia tukalijibu swali hili katika darasa iliyopita, na nikawaahidi kwamba leo tutaifungua zaidi nini maana siratan mustaqima na vipi tutatembea kwenye siratan mustaqima. Ni muhimu kwa sababu hizi singano jambo ya sirata ni ngumu kuipata kwa sababu kuna nimefikiria pia mimi sana, pengine nirudi kwenye zitabu za lugha kutaka kuzengea jamu ya sirat, na yawezekana haiwezi kuwa ina jamu kiakili, sijui kilugha, kwa sababu tukirudi kama nilivyonena wiki iliyopita kwa Raghib al-Asfahani ambaye ndio mtegemewa zaidi wa tafsiru kalimati al-Qur'an, katika kitabu chake cha Raghib anena neno la sirat nilishiria la tadhamman istiqama, halina haja ya kuongezwa sifa ya mustaqim. Ukisha kunena sirat, yani ni ilonyoka, ilionyoka sawa. Sasa ikiwa neno la sirat lazima liyo limenyoka sawa, hakuna jamo ya sirat, hakuwezi kupatikana ndia nyingi ziweni ni sirat, kama nilivyoeleza nyuma iliyopita, lakini yani masala ya kiakili sijui kilugha yatakuwa vipi. Ala kulli hal, wakati tunapofungua darasa kwa upana kuhusu siratan mustaqima, nataka tanbihi kwa uzuri sana, hatuzungumzi nadharia ya kielimu au ya kihistoria kwa mujarradi wa kuelewa, kwa sababu kuna baadhi ya masaili ya kielimu wakati tunapoyatupa ni kuyajadili kifikra na kupata muongozo peke yake wa kifikra, kujua tu
Lakini sisi tuwajadili kitu ambacho kwamba cha ambatana, bali ni katika maisha yetu yote. Kufaulu kwetu ni kutembea kwenye nini? Siratan mustakima. Kwa hivyo tusiyapokee mambo kiilimu, zaidi tuyapokee mambo kwamba twahitaji. Sisi sote tuko katika kuishi dunia hii, na Mwenyezi Mungu atuambia mwenye kufaulu ni ule ambao kwamba atakuwa amepata hidayah ila siratin mustaqim. Yule anatuambia faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ili tupate kuitafuta ni ipi, kama tunayo tuishike, na kama hatuna tuizengee. Tukitaka kuijua siratan mustaqima kwa upana na vipi tutatembea, napenda tufuate nukta kadhaa mpaka tutakapokusikilia mwisho, natija itakuja yenyewe. Nitaanza mbali, lakini nina lengo la kuanza mbali. Nukta ya kwanza, wakati tunapoitafuta siratan mustaqima lazima tuwe tayari tumwamini Mungu. Ikiwa hatumwamini Mungu, hakuna maana ya kuzengea siratan mustaqima. Lazima mjadala utoke kwenye siratan mustaqima kwanza, uje kwenye kuthibitisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu maana ya sirat ni ndia ambayo sisi twaitembea, nahwa Allah, twenda kwa Mungu, si kutembea kwa maguu. Hadafu yake ni Allah. Sasa ikiwa sisi hatuamini Mungu, hatuna siratan mustaqima, wala hatuna haja ya kupoteza wakati. Turudi mwanzo tujadili masala ya Mungu. Hii ni nukta ya kwanza. Kwa hivyo mazungumzo yetu tunayozungumza yamejengwa yule msingi kwanza, tuamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya ndio yamezotangulia kwenye suratul Fatiha. Tukaanza kwa bismillah, kwamba kullu shay'in min Allah, alhamdulillah, wa kullu sifati lillah, Ar-Rahmanir Rahim, kwamba yeye ndio anaupekesha ulimwengu kwa rehema zake, Rabbil Alamin, pia ndio upekeshaji, na yeye ndio atakayekutawali siku ya kiyama, siku ya kuja kusikilia kwenye hilo lengo la kutembea kwenye siratan mustaqima. Kisha tukiwa iyyaka na'budu, sasa tukishakuamini hizo ndio tuande ibada, ndio huko kutembea kwenye siratan mustaqima. Tukishakukamilisha fikra hii, tutakuwa tumepata msingi wa kwanza wa kuitafuta siratan mustaqima. Baada ya kuamini Mungu huko, na Mungu ndiye aliyeumba ulimwengu, tutakwenda kwenye nukta ya pili, nayo ni kwamba ziumbe zote zenye ruhu na zisokuwa na ruhu, zenye akili na zisokuwa na akili, kila kinachoitwa kiumbe kisokuwa Mungu, kila kisokuwa Mungu ni kiumbe cha Mungu, zenda kwa Mungu. Kila kiumbe kiko kwenye kumtumikia Mungu na kiko kwenye sirati yake, itatembea. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba ulimwengu. Kila alichokiumba, Mwenyezi Mungu atuambia, ala ila Allahi tasirul umur wa inna rabbaka almuntaha. Zitu zote zenda kwa Mungu na kikomo, lengo, shabaha katika kutembea zataka kwenda kwa nani? Zakoma kwa Mungu. Na mwanadamu pia hakutoka kwenye kanuni hii. Sababu aliambiwa, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Wewe uko kwenye kutoa juhudi nyingi, watembea. Kwenda wapi? Ila rabbika. Na juhudi hizi unazozitoa ili upate kwenda kukutana na yeye. Kwa hivyo twaweza kufupisha bila ya kurefusha, ni kwamba kila kitu kimeumbwa chenda kwa Mungu, chatembea kwenye ndia yake, isipokuwa tu hizi ziumbe zingine, matembezi yake katika siratan mustaqima ni kwa nguvu, hazikupoa khiari. Isipokuwa mwanadamu peke yake ndio aliambiwa, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu peke yake ndio ana uhuru wa kutagua ndia itakayo
na kutembea au kutotembea, asende kwenye ile ndiye aloekewa. Lakini kila kitu, mti, ile mbeu, unapoitia kwenye buru, kwenye ardhi, utaiona ina sirata yake na haitoki, haibadiliki kama mchungwa. Mwenyezi Mungu ashaiwekea buru, ikipata mazingira yanayotakikana itakuwa ile mti utoe zisuke, watu wale buru. Hiyo ndio ndia yake iliyowekewa na Mwenyezi Mungu. Miti, wanyama, wana sair takwini, nyuki, jua, mwezi. Ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine asema zilioko mbinguni zote za msujudi ya Mungu, ziumbe za Mungu zote, lakini nyinyi hamufahamu tasbihi zao na sijida zao. Tatizo nyinyi. Lakini kila kilioko ulimwenguni cha muabudu Mungu, yani cha tembea kwenye sirati yake, mustakima, kaharan, kwa nguvu. Kwa sababu hizi hazikupangiwa pepo na moto, ndo hazikupoa uamuzi. Mwanadamu peke yake ndo amepoa uamuzi. Pili, baada ya kukubali kwamba ziumbe zote za tembea na kila kiumbe kina sirati yake, na mwanadamu ndiye mwenye uhuru peke yake, kwa hivyo alikuwa ana ndia nyingi. Hizi zingine hazina ndia nyingi. Ndia ni ngapi? Ni moja. Basi, kwa sababu hakuna utauzi kwake. Ni kikianza chaenda. Mwanadamu ana ndia nyingi na ana malengo mingi. Na kila ndia yafikisha kwenye lengo lake. Sasa pale yeye ndio ana uamuzi atatagua ndia gani katika maisha yako. Kisha kuzaliwa, umepoa time ya kutukua experience katika maisha, uzoefu, paka umebalighi. Sasa wewe umekuwa na uhuru, lazima ujitagulie ndia na ufike kwenye lengo. Na ndia utaitagua kulingana na lengo. Mtu akitaka kwenda Mombasa hatofuata ndia nyingine, atafuata ndia ya wapi? Ya Mombasa. Kwanza ni tahdidul hadaf. Nini lengo? Kwa nini waishi wewe? Ukishakujua waishi, kuna nadharia nyingi za kimagharibi, sitaki kuifungua bahati sana, wala tutaka kuifungua tutakia mbali sana. Waishi kama wanavyosema baadhi ya wataalamu na wana filosofi, waishi kushibisha matamanio yako. Kwa hivyo shabaha yako, lengo lako ni kushibisha matamanio yao. Fuata ndia ya matamanio. Tele raha ulimwenguni. Waishi wataka nini? Lazima uweke lengo. Nini lengo? Ukiwa ni Muislamu, utajua vipi utatagua lengo. Ukitagua lengo, lengo ndio litakubainishia ndia kwamba ni huko. Sisi kama Waislamu, lengo letu ni at-takamul. Sisi tumeumbwa tukamilike. Mungu lengo lake la kutuumba ni kukamilika. Ngawa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anena wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada sio lengo. Ibada ni tariqun ila takamul. Ni njia ya kujikamilisha. Ni chakula cha ruhu. Wakati unapoabudu wapanda daraja. Ndipo Mwenyezi Mungu ukamwona akwambia kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Saumu sio inayohitajika yo wenyewe kama saumu. Saumu yahitajika kama ngazi ya kukufikisha wewe kwenye takwa. Ndio katika hadithu al-Qudsi Mwenyezi Mungu atuambia inna ma khalaqtukum lita'rifuni. Nimewaumba nyinyi mniue. Na kumuyua Mungu kuna daraja. Kila unapoabudu, kila unaposoma, kila unapojijenga kitakuwa na kinafsi, wapanda katika tariqul siratil mustaqim, yani kwenda kwenye takamul, wakamilika, ndio wafika wakati wa muelewa Mungu kisawa sawa. Ndio pale tunakwambia innaka kadihun ila rabbika. Si kwamba ufunga safari ndio matondoni Mungu kezie Mungu matondoni ukungoja, la. Si sairi kwa maana kutembea wendao kwa mahala, ni sairu yani wewe wakamilika. Na kila ukikuwa wamkurubia Mungu kwa maana ya kumuelewa zaidi. Na kila ukikurubiana na mkamilifu, na wewe hutukua kitu katika ukamilifu.
kwa sababu Waarabu watuambia inna tuyura ala ashkaliha taqa, ndege hutua wakiwa wamoja, yani sampuli moja, pakurabu wote hutua kurabu, pandiwa hutiwa ndiwa. Sasa wewe ukiwa wapanda kinafsi, kiruhu wakuwa, ndipo pale unaponena usalli fano fardha salati subhi qurbatan ila Allah ta'ala. Yani ni daraja mimi nataka kuinua guu kukamilika ili nimkurubie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe lengo lako katika dunia ni at-takamul, watembea katika barabara ya kukamilika. Na lazima uitague ni barabara gani, kwa sababu umepoa uamuzi. Na hii ndia nukta ya tatu inakupeka wewe kwenda kukamilika. Kwa mtazamo wa Kiislamu, ni ndia lazima ivumbuliwe, sio iundwe. Hii siratan mustaqima haiundwi, bali yuktashaf. Nikifafanua zaidi, simaana tutaiweka sisi binadamu tutakao kutembea, kama leo tunataka kutoa barabara kutoka hapa mpaka Shela, au kutoka hapa mpaka Matondoni, au kutoka hapa mpaka Mombasa, tutakwenda sisi tuiunde barabara kisha turudi tuipite. La, siratan mustaqima hatuiundi sisi. Kwa nini hatuiundi sisi? Kwa sababu lengo la kuumbwa sisi pia hatukuliunda sisi. Anayetuumba ndio anaojua kwa nini ametuumba. Yeye ndio ametuwekea lengo ni lipi. Sisi tujiwekee lengo. Na baada ya kutuwekea lengo yeye, na kwa kutuelewa sisi kadiri ya kipimo chetu na kimo chetu ni wapi tuweza kupata, akatuwekea na ndia ya kufikia hiyo lengo. Kwa hivyo sisi ni kuitafuta hiyo ndia, sio kuiunda. Na hii ni kinyume na nadharia za Yeo. Watu wanaoamini elimu, watu wanaoamini maendeleo, wasema leo mwanadamu kukamilika, hatutaki mbingu zitusaidie, wala kuweka malengo yetu ya kuishi hatutaki Mungu. Ndio hawa wamezomtoa Mungu, wakanena malillahi fahuwa lillahi wa mali kaisara fahuwa likaisara. Cha Mungu ni cha Mungu na cha mfalume ni cha mfalume. Yani siasa wajua wao watapanga, Mungu hana kazi hizo. Mifumo tuiweke wenyewe, kanuni tuziunde wenyewe. Yani ndia tuiunda sisi. Utaiundaje ndia na wewe watawaliwa na matamanio yako? Utaiundaje ndia na wewe hujielewi wewe mwenyewe? Kila siku wavumbua ulolifanya nyuma lilikuwa makosa, walirakibisha. Waila kwa nini kila siku tubadilisha katiba? Ikiwa sisi tuajielewa, ni maana kumegunduliwa kwamba hii tuloiweka ilikuwa haifai, haitupeki kwenye yale malengo tunayoyataka. Kwa hivyo lazima tuweke nyingine, na ukipita miaka 50 tutahitaji nyingine. Kwa hivyo tariqun nahwa takamul, hii ndia ya siratan mustaqim, lazima tuivumbue, tuitafute, tufanye research. Ndani hiyo hiyo siratan mustaqim lazima tuitafute. Katika sifa za kukusaidia kuitafuta siratan mustaqima, ni uelewe kwamba ndia ilonyoka sawa kutoka ukianza hatua ya kwanza huwa ushajua lengo. Kisha kuanza kutembea wewe ushakuwa na lengo, kinyume na ndia za kukona za kuzengea lengo. Tukua mfano sasa hivi watu wawili wameingia katika mui wa Amu, mmoja ni mwenyeji, mmoja ni mgeni. Yule mwenyeji hatokuwa na kona nyingi, atajua tu mimi nitaka sofa nitaandika hapa moja kwa moja. Kwa hivyo kuanzia hatua ya kwanza yeye ni hapa ni hapa. Ule asoielewa ndia atapiga kona nyingi sana, tatoka kile huku kwanza aende kishaulize mbele iko kwa huko akone tena, mpaka atakapokusikilia atazunguka sana. Ndio hizi ndia marubadilishwa. Eh jamaa, tumegundua sipo hapa, sasa tutakwenda upande huu. So siku zote hawendi direct moja kwa moja, watakuwa hutoka wataandika ni hapa, wakishtuka wamegundua makosa turudini tuwekeleni huku, watatembea wakishtuka wamerudi pale pale nukta walio yanda.
Kini sirata mustaqima haina tabu. Ukianza uwe ushajua hadafi yako ni hapa, utakwenda moyo kwa moyo mpaka utunde hadafu. Hakuna dhiki ndiani. Lakini kitu ambacho tunataka kifahamike muhimu, kwamba sisi katika maisha yetu tunataka kukua, na tunataka tutafutendia, na tumepoa khiari, na ndia huzumbuliwa hayundwi. Ndia hii si kitu ambacho kwamba ni material, si ya kimada. Kama nilivyowaambia wiki iliyopita, si kwamba kutakuwa kuna maalim, zile signboard zitakuonesha. Hakuna shekhe, una barabara, lazima mmoja atembee wengine wafuate nyuma. Sitaki kuyazungumza kwa lugha ya kielimu. Yani ndia hii pamoja na kwamba iko ishawekwa na Mungu, lakini huioni, nsharuti mtu aende kutembea. Akitembea hutoka ndia, ndio kayua ndia ni hini. Na ndipo nikanena ni lazima kuwe na mtu wa kuketi mbele aiyuao, si kwa elimu yake, kwa kusaidiwa na Mungu. Kwa sababu haiko, tukiketi tutaizengea, tuande wapi, tuande kwenda, hatuwezi kuona. Na lazima tuivumbue iko. Tutaivumbua vipi? Mungu amekuja akajua kwamba nyinyi peke yenu hamwezi kutembea kwenye siratan mustaqima, kwa sababu hamuioni, hamuhisi. Ni lazima kuanze mtu kutembea. Akianza kutembea ndio mtani amepita kwa wapi, amepita kwa hapa, na sisi sasa tufanye nini? Tupite. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ndio hapa kaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndipo pale tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kielelezo chema kwa mtume. Nini maana kielelezo chema? Ni kufuata nyayo. Ndio tuyoni. Sasa ni kumzengea ameseta hapa na sisi tukaikagua alipoweka. Hiyo ndio siratan mustaqima. Na hapa ndipo utaona hatuwezi kuwatwa bila ya kiongozi. Wa illa tutapotea siratan mustaqima. Wa illa kutazuka ndia nyingi sasa. Ule tainuka bwana kwa huku, alipita kwa huku, hatuendeni. Na ule utuambia pita kwa huku, utapita, utamfuata. Tukishtuka sasa tumedangana, ndia zimekuwa nyingi sasa. Kila mmoja hutuambia ni huku. Sasa na kwa kuwa mtumi ni binadamu, atakufa. Na ile ndia kwa kuwa siya ki material, itategemea sisi tutahifadhiwa vipi ile ndia na zitabu. Tuwezi kurudi tukaona mtume alipita kwa wapi. Ni kurudi katika zitabu za hadithi zikatuambia mtume alipita kwa hapa. Na zitabu zimepatikana na matatizo. Ndiyo utakuja kukuta kwamba ni lazima baada ya mtume kuweko mwingine atakaye kutuongoza pale alipopita mtume. Ni wapi? Ambaye hatuna shaka naye. Wa ila tutakuwa kama wale, tutaingia tunda kwa huku, mara si huku, tutarudi huku, mara si huku, tutakwenda huku, mara si huku, kwa sababu itakuwa chama cha kubahatisha. Lazima mtu mwenye ile dhamana, guarantee. Ndio ile hadithi niliowaambia, mtume aliyomwambia Ammar bin Yasir, idha ra'aita aliyan qad salaka wadiyan wa ra'aita an-nasa kullahum qad salaku wadiyan fasluk ma'ali. Ukimona Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Ukimuona Ali amefuata ndia na watu wote wamefuata ndia nyingine, fuata ya Ali. Si kwamba wale ni waovu, la, kwa sababu kuna guarantee, si ya kubahatisha. Anaonena maneno hayo nani? Ni bwana mtume amwambia, kwa sababu Ali lan yudkhilaka fi dhalala wa lan yukhrijaka an huda. Hato kutia, kwa sababu hendi kwa kubahatisha, hato kutia kwenye upotevu, wala hato kupoteza kakupijisha kona, kumbe kishtuka hakuna kona. Yule aliyun ma'al haqi wal haqu ma'ali yaduru ma'ahu haithu madar. Ali uko pamoja na haqi, na haqi iko pamoja na Ali, yazunguka na yeye popote atakapo kuzunguka. Ndipo pale utaona ile inni tarikum fikum athqalain, nimewatia vizito vili, ma intamassaktum bihima
لن تضلوا كنيومة هداية لن تضلوا لن تضلوا عن ماذا لن تضلوا عن الصراط المستقيم هم توبوتيا كنو حقيقة كويبو uongozi ni muhimu katika kutuonesha sisi ni ipi siratan mustaqim ni lazima akae mtumbe ambaye hakosi na ndipo hapo utakuja kufahamu nini dharura ya isma awe maasum kiongozi hakosi hata kama si kwa kukusudia so makosa si lazima yawe ya kusudi yaweza kuwa ni kiwango cha elimu yake kimesikilia pale amejaribu ni mtu anatakwa yuamcha Mwenyezi Mungu lakini aqsa ma wasala ilayhi upeo wa akili yake iliposikilia yameona la sawa ni hili kumbe silo ana atasamehewa kwa Mungu lakini tumeanguka wangapi pale tumeanguka wingi tumeikosa ile hadaf tunayotaka ya kwenda katika siratan mustaqima ndio Mwenyezi Mungu bwana mtume akatuambia fa innahuma lan yaftariqa Qur'ani na ahlu baiti za bwana mtumi hawatokosana hata yarida alayya alhawd paka waje kwenye birika langu kwa hivyo ni lazima kuwe na kiongozi ila kutakuwa na tatizo yule Mwenyezi Mungu atuambia inna sa'yakum la shatta ndio nyingi yao wewe ukisimama kila mmoja hunadi ndia yake kila mmoja hunadi ndia yake kila mmoja hunadi dini yake ni ipi ndia na lazima iwe imenyoka sawa na itatufikisha kwenye ile hadaf na Mwenyezi Mungu atuambia wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili usifuate ndia nyingi ya usifuatie tu mkishtuka mmetoka kwenye siratan mustaqima kwa hivyo ukitaka siratan mustaqima kwa urefu wa kadiri pia siwezi kwenda deep zaidi ya hapa ni kuzifahamu nukta hizi nilizoeleza kufahamu kwamba sote tumeumbwa twenda kwenye lengo na tumepoa uamuzi kama binadamu kinyume na ziumbe wengine wa kujitagulia ndia na ndia lazima tutakao kuitagua iwe imenyoka sawa na haiko wazi na haiundwi haiundwi na fikra za watu huvumbuliwa ishaumbwa na Mungu lakini kwa kuwa haiko wazi tu hahitaji mtu aanze kwenda mbele na sisi tufanye nini tumfuate na watu ni lazima wawe watu wa uhakika si wa kubahatisha yani ni maasumin nafikiri mambo mengi yatakuwa yametatuka mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutufundisha tumuombe hiyo ndio ilonyoka sawa amekuja kuifafanua yeye kwa ndia yake nyingine. Baada ya kutuambia ihdinas siratal mustaqim sasa yaja aya ya 7 yatuambia siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Aya hii ya 7 yafafanua aya ya 6. Yaiweka wazi zaidi. Na yakwambia ndia ni nyingi zilioko. Lakini tukitaka kuzikusanya kwa sababu zaweza kuwa kuna ndia 10 za kusanywa ni ndia moja yani kimsingi ni zitandu tandu zake tu ndia ni tatu jiangalie wewe utatagua ipi kuna siratan mustaqima kuna nasirata ya wale almaghdhubi alaihim kuna nasirata ya man adhalin hizo ndia tatu ndia ya kwanza Mwenyezi Mungu pengine mtaona yale maneno huyatoa mfukoni lakini sikiza Qur'ani inavyofafanua sasa ilipokuwa huwezi kuijua haiko wazi ni sharti wa keti watu mbee ndio Mwenyezi Mungu akwambia ukitaka kuitaua ni sharti uwayue hawa watu watembeao kina nani ndio uende nyuma yao ndio akwambia wataka kuijua siratal mustaqim ni sirata alladhina an'amta alayhim ni ndia ya wale ambao kwamba ya Allah umewaneemesha wamepata ni'matul hidayah khasa kuoneshwa ndia wao
wameteremshiwa wahi, wamefundishwa kighaibu, wamfundishwa vipi wewe wajua. Lakini mafundisho ya kawaida sisi tunaye, hatuwezi kuigundua sirata. Lazima kukae watu mbee, na hawa watakao kuketi mbee lazima wawe watakuwa wana inaya hasa kutoka kwa Mungu, yani wana malezi makhsus wamepoa. Ni wale umezowaneemesha kwa neema zako hasa. Ni nani ulowaneemesha kwa neema zako hasa? Mwenyezi Mungu atuambia, wa man yuti'i Allah wa rasula, mwenye kumtii Mungu na mtumi, huyo amefaulu siratan mustaqima. Kwa sababu maana ya kumtii mtumi ni kumfuata mtumi nyayo kwa nyayo. Kwa hivyo wewe uko nyuma yake, watembea kwenye siratan mustaqima. Kwa hivyo huyo ashangia, faulaika ma'alladhina an'ama Allahu alayhim. Sio yeye ndio kiongozi, la, uko pamoja na hao man an'amta alayhim. Sio yote angiao kwenye watu wao, uko pamoja na wao, yani watembea nao barabarani. Ni nani hao an'ama Allahu alayhim? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ni marafiki wazuri hao kutembea nao barabarani. Kitaka mwenye kutembea naye kwenye siratan mustaqima, tagua mmoja katika hao. Hao ndio siratan mustaqima kitaka. Angalia, Mungu ameieleza siratan mustaqima kupitia watu. Hakuieleza siratan mustaqima kwa mbana pita kwa bajuri kwa hoko, ha? Kwa sababu haiko wazi ndia. Wewe yo kikia mtu akikuuliza, nitaka kwenda Mkomani, mfuate ndia gani? Utamwambia mfuate Hambali mathalan. Utamwambia bana pita kwa hapa Mkunguni, upande kwa hiyo hapo sikia madrasa tunajai hapo, uzunguke hapo, utashuka kwa hapo. Yule utamwekeza ndia, kwa sababu ndia iko, akitembea ataona yeye msikiti mbele yangu, utaona msikiti, utaona bao limeandikwa isijui hoteli fulani. Lakini Mwenyezi Mungu alipoulizwa, yani kama aiwaulizwa ni ipi siratan mustaqim, hakwambia pita mahali fulani utaona nyumba pale utazunguka kwa huko, la, amekwambia fuata watu. Kwa nini ufuate watu? Kwa sababu huwezi kuiona ndia. Si yoyote aiona undia yeye binafsi akaiona ni hii, ni wale an'ama Allahu alayhi. Sasa wewe kufaulu kwako, ingia kwenye grupu la wale an'ama Allahu alayhi. Kwa hivyo wakipiga kona, piga nao, wana uhakika hao, hawatokupeka makosa. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia, wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hao ndio watu wakusuhubiana nao. Kwa hivyo watu wanaotembea katika siratan mustaqima ni grupu nne. Grupu ya kwanza ni anbiya, grupu ya pili ni as-siddiqun, grupu ya tatu ni ash-shuhada, grupu ya nne ni as-salihun. Katika suratu Yasin, kama makumbuka, tulipokuwa tukisoma kile kisa cha ashabu al-qarya, wadrib lahum mathalan ashab al-qarya, na pale kulikizungumzwa siratan mustaqima, mando wa Yasin wal-Qur'an al-Hakim, innaka lamina al-mursalina ala siratin mustaqim. Kulipotayo wa mitumi, kulitayo na siddiqi mmoja, kama mutakumbuka Mzingu alitaya wale mitumi watatu, faazzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Watu akampinga, akatokea ule wajaa min aqsa almadinati rajulun yasa qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Hawa ndio siddiqina, hawa ni wale wanaosimama mwanzo kuwahami mitumi, wanaoweka damu zao na maisha yao katika zitanga zao za mikono, wakamwambia mtume, sasa tuko na wewe, ndio wa kweli wa mambo. Ndio ule sahibu Najjar katika baadhi ya hadithi ameitwa as-siddiq, na ukirudi katika baadhi ya hadithi zimemuita al-Imam Ali as-siddiq al-akbar. Katika baadhi ya riwayat zamuita Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib kwamba yeye ndio As-Siddiqul Akbar.
hawa ndio ile grupu ya pili inaokuja baada ya mitume. Ni wale wanaouhami ule utumi kwa damu zao na wakaoendesha malengo yake na dawa. Kisha kukaja washuhada. Kisha ndio kukazaliwa salihi. Sheikh Makarim Shirazi asema hizi ni stepu nne za dawa. Siku zote ukija katika kutaka kuwa mshamui, kutasimama wale wa kuzalisha fikra ambao mara nyingi ni mitume, ndio wanaweta muamko wa mando. Kisha kutakuja wenye kuwaendeleza, hafaulu yeye mando sipatezo kuongoza umma. Kisha kutakuja wenye kutawanya damu zao. Kisha ndio kutapatikana salihun, yani mujtama kamil. Sasa watembea kwenye siratan mustaqima, ndio itaonekana sasa. Ukiangalia jamii yote yaenda, ndio ile ndio kukuambia ndia nyingi wameunda wote, wamekuwa nini? Siratan mustaqima. Hii ndio siratan mustaqima kwa lugha nyingine. Kisha ndia ya pili ni ghairi almaghdhubi alayhim. Ya tatu ni walallalin. Hawa almaghdhubi alayhim ni waovu zaidi kuliko walallalin. Hawa almaghdhubi alayhim ni wale ambao kwamba hawataki haki. Sio hawa yayona. Hawana hisabu kabisa za kuizangia siratan mustaqima. Bali hisabu zao ni siratan mustaqima isiweko. Ni muanidun. Ni kupambana na yale magurupu manne wale, yale yatakao kuchorea watu siratan mustaqim, wao waiende huifuta. Wale ambao anama Allahu minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin, hawa maghdhubi alaihim kazi yao ni kuizivia ile istoreke, watu wengine wakaja wakafuata. Ndio Mwenyezi Mungu akanena hao wamepata ghadhabu za Mungu, hasira za Mungu, ambao kiongozi wao ni ibilisi. Ndio ile nena la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Keti pale mimi. Kipita utafuta. Sawa? Sababu sisi tuamgoja mtume apite au viongozi wale group wapite na sisi tuande kwenda tufuate zile nyayo. Sasa hii kazi yake usifuta. Ukiwa kwambia mko huko. Ndio ile nitawailia an aimanihim. Tawailia kwa kuvulini na kwa koshotoni na kwa wapi? Na kwa mbee na kwa nyuma ni wapotezi. Hawa huongozwa na ibilisi. Kazi yao ni kuiharibu siratan mustaqim. Wale walallalin dia ya tatu ni watu wa mtoka timing, tuweza kuwanena. Ni wao si lengo lao kupambana na siratan mustaqima. Kwa sababu hii ni ama ile pampotea ndia shekhe. Ima waltagua mtu si katika zile grupu nne, akawawa yona hii ndio siratan mustaqima kumbe hawamo, au hawakutia akilini wao, waliona hata wewe mwenyewe za kuunda yako ukenda, yani kwa sababu. Lakini lau itawafunukia wazi, hawana nini? Hawana matatizo wao. Wale wao hawana ushindani. Wao wenyewe waona pale washishiepo ndipo. Waza mbe bana sikuwa huko, kwa huko aweza akarudi. Hizi ni ndia tatu. Na hizi ndio tafsiri. Kuna baadhi ya wanazuoni wametoa tafsiri nyingine ya ndia hizi mbili za mwisho za maghdhubi alayhim wa lallalin. Tofauti na hilo itaya mimi. Kuna wengine wamenena maghdhubi alayhim ni Mayahudi. Wa lallalin ni Manasara. Yaani ile ya kwanza ya Waislamu, ya pili ya Mayahudi, ya tatu ya nani? Ya Manasara. Na kuna baadhi ya hadithi zimekuja hivyo ndio zikawafanya wao watabani fikra hiyo. Kuna wengine wamenena maghdhubi alayhim ni wale ambao kwamba wamepotea wao na kupoteza wengine. Walallalina ni wale wametosheka na kupotea wao, wao wana shughuli za kupoteza wengine, wao hufanya na kampeni za kupoteza wengine. Lakini tafsiri ya kwanza ndio tafsiri yenye upana zaidi na yazikusanya zote hizi. Kwa sababu kufasiri maghdhubi alayhim hata kwa hadithi kwa Mayahudi na kwa Manaswara ni kupitia misimamo ya makundi haya mawili kupambana na mtume kipindi kilipokuwa kishuka Qur'ani. Ukisoma tarihi utaona ya Mayahudi ndio walikuwa kazi yao ni kuiharibu nini? Siratan mustaqima. Kwa Mwenyezi Mungu atatuambia utawapata ni ashaddu nasi adawa hawa lilladhina amanu.
kinyume cha manasara kipindi kile iliposhuka Qur'ani, wao walikuwa pale walipo wenyewe wametosheka na hawana upinzani wa nini wa Uislamu, wala hawakumtimba bwana Mtume. Ukisoma history ya da'wa ya bwana Mtume, kwa hivyo kuifasiri maghdhubi alaihim kwa mayahudi na dhalin kwa manasara haimaanishi imekoma kwao, bali kama wanavyotuambia ni tatbiqul mafhumi ala misdaqi, wao ndio walikuwa mfano uliodhihiri kipindi kile. Leo ukiwa kuna mwingine awe ni Myahudi si Myahudi, amesimama kupambana na siratan mustaqima, niingia kwenye ghairil maghdhubi alayhi, ameikosa siratan mustaqima, hana upinzani na nini, aingia kwenye walallalin. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim walallalin. Ngine hunena amin. Na niliulizwa suala nifafanue kuhusu masala ya amin. Amin yani stajib duai, takabali dua yangu. Na kuna ushindani katika, sitaki kuingia kwenye tahlili za kilugha, ni neno la Kiarabu au si la Kiarabu, kisha likaitwa kwenye Kiarabu ni istajib duai. Na hakuna tatizo mtu kumwambia Mungu baada ya kunena ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladhdallin, tukanena rabbana taqabbal du'aana, yani maana yake. Lakini si kila kifaacho utakifanya popote. Kuna tofauti kuhusu kwenye swala na nde ya swala. Wakati tunaponena walallalin tukapokea amin, sasa pale kutakuja suala, imethubutu kupokewa amin katika swala? Si maana si tupingana na amin, la tupingani, stajib amin, stajib duai ni neno halina na mushkil. Na kuna maneno mengi wengine wakimaliza, kuna baadhi ya sura wakisoma huwa wakiongeza maneno narun hamia, sio wakina na nasalullah al afia na maneno. Kuna baadhi ya sura kimalizika huwa kina na maneno, au kionena ihdina sirata al mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim walallalin, ukawatanena istajib dua yani amin, hakuna mushkila. Lakini utayeta kwenye swala, na ukiyeta kwenye swala utayeta kwa msingi gani? Ina dalil. Hapa ndio kuna ikhtilafu kati ya madhhabi ya ahli albayt na madhhabi ya ahli sunna, kwamba katika madhhabi ya ahli albayt haikuthubutu amin, bali hadithi zimezokuja kutoka kwa ahli albayt zasema ni useme alhamdulillah rabbil alamin, hata fatwa ziko hivyo. Lakini katika hali ya kawaida ima tutanena ni kitu hakikuthubutu, hakuna dalili, kwa utakieta kwa kitu chako tu, masala mbali. Lakini kama taabudh, kwa tunataka kila tunachokifanya tukitaka kwa dalili kulingana na madhhab ahli albayt, haikuthubutu kitu kama hiko, bali imethubutu unene alhamdulillah rabbil alamin. Sipendi kwenda ndani sana haya, kwa sababu nimependa tu kuyashiria. Natija ya suratul Fatiha ni kwamba tumemshukuru Mungu, tumemsifu Mungu, kisha tumemuhakikishia kwamba sisi tutakuabudu wewe, na sisi tutakuwa msaada kwako wewe, na tukimuomba ihdina siratal mustaqim. Kitu ambacho nataka kukitoa tanabahisho, ndugu zangu, kwetu sote, kwanza tutaka tushukuru sisi kwamba sisi tuko kwenye ni'matul Islam. Ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na tuipige makamama neema kama hii, na tujirudie hisabu zetu. Siratan mustaqima ni ngumu sheikh kuitembea, kwa sababu kama nilivyowaambia kuna mawimbi mingi barabarani, kuna ibilisi, kuna shahawati, kuna kila sampuli, wewe kila nukta wewe wapambana na wimbi na dharuba yataka kukuondosha wewe kwenye siratan mustaqima, hususan ulimwengu huu leo tunaoishi, ulimwengu wa freedom kama wanavyosema, tasi nini taharrur, hata si hurria, maana yake kuna hurria kuna na taharrur. Hurria ni mtu kuwa na uhuru kwa maana ya majukumu pia, hiyo ndo maana uhuru. Uhuru hauondoshi majukumu, uhuru wenda sambamba na masulia.
lakini taharrur ndio ile isokuwa na majukumu. Ulimwengu huu wa kila kitu ni halali, ulimwengu huu ambao hauna mizani ya linalofaa na lisilofaa, ulimwengu huu ambao hauna mizani ya lisilofaa pia lifanywe kwa zipimo gani. Bila maasiya ya kuanda yeo duniani, maasiya hufanywa siku zote, lakini kuna na yale maasiya yakavishwa na nguo za stara. Lakini ulimwengu huu tulonao simandia wenyewe, kullu shay'in 'ala al-makshuf, kama wanavyosema kila kitu kiko wazi. Kwa hivyo ni mtihani mkubwa kwa Muislamu, hususan Muislamu ambaye kwamba ni mutadayin, ajali dini yake na ataka kwenda katika ile siratan mustaqima, ana mtihani mkubwa sana. Kila anapokwenda amezungukwa na zitu za kumtoa kwenye siratan mustaqim. Akiketi barazani ni matatizo, akiingia msikitini ni matatizo, akiingia kwenye chuo ni matatizo, kila kitu cha kuchafikishwa. Kiangalia zombo za utangazaji, namna kunavyotangazwa uharibifu na ufisadi, namna zinavolengwa pazia za stara na za haya kuvundwa, we mwenyewe utastaajabu. Waqian, ule atakaye kushika dini katika kipindi kama hiki ilikuwa astahiki mtume amuite ni nduye, kama alivyomwambia katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu awarahamu ndugu zangu. Masahaba wakamuuliza, ni sisi ndugu zako? Akamwambia, la, si nyinyi. Ndugu zangu ni wale watu watakaokuja katika zama waone wino yula karatasi. Sikia tu kwamba kulikuwa kuna mtume akiamkuliwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kulikuwa kuna kadhaa, kuna hadithi imenena. Ukaotaamua wewe utazipiga makamama, utajaribu ngao wewe ni katika hao siddiqina uzitetee, au wewe ni katika hao shuhada, au wewe katika salihin, daraja kubwa hizi kuzipata. Ulaika katika baadhi ya hadithi ndio khulafai, au ulaika ndio ikhwani, hao ndio ndugu zangu. Au katika baadhi ya hadithi kama zimesihi, atuambia mtume kutafika kipindi mtu atukuzie udini, ashishie udini ni kama mfano wa mtu utukuzie kaa la moto katika mkono wake. Tasawwar, wewe utukuzie kaa la moto la kuchoma wewe na hakuna mwenye kupokea, kila kuonao kimkurubia atakukimbia kwa sababu muona mumtupia yeye. Ni tashbihi dakika jida mtume atupa, kama mtu atukuzie kaa la moto katika mkono wake, kwanza yeye mwenyewe lamteketeza ni dhiki, kisha na hakuna atakayekubali mtu amkurubie, kwa sababu ukimkurubia mtu ataona utamtupia yeye lile kaa, utamteketeza naye. Kwa hivyo kia atakuwa taku shekhe wako bana, ala taku shekhe hapa tuate tule magoma, ndoelea hayo. Sasa zile lugha, angalia huu naye umekwenda pangine mahala umewadilika watu, uzungumza maneno machafu mbele jamaa, si uzuri, si tuko barazani uzungumza fuhush namna hii bana, ushekhe wako upeke msikitini bana huko. Taki ushekhe, kama utakuya hapa utakakuzungumza usituilie na ushekhe. Hiyo ndo maana yake bana, utakubidi uyepushe na watu au utatengwa na watu, na wewe mwenyewe wakupa dhiki wakukosesha mambo ya kawaida. Maana yake yeye kila ulifuatalo sharti utumie mabavu. Ukitaka kupata ardhi yako sharti uhonge, ukitaka kupata kesi yako ishinde kotini sharti uhonge. Kila ulitakalo utaambia bwana, angalia ukitaka kufuata ndia za kanuni upate kitu bwana, paka uvunde watu zito. Kwa hivyo huwezi kuishi utekeleze dini yako vile inavyotakikana, kila upande wapijwa. Hizi ndizo zama tunazoziishi sisi, ambazo tutaka tushukuru Mungu kwa Waislamu na tujikaze na tuwe na subra na tusitikisike wakati tukiwekwa katika siratan mustaqiman. Imam Ali atuambia ni tariqun dhati shauk, ni ndia yenye miwa na nyingi. Mwenyewe anena, mimi kushikamana na siratan mustaqima sikubakiwa na rafiki, ma taraka li alhaqu min sadiq. Kwa hivyo kuna matatizo, na ukiyaelewa
hufai kurudi nyuma, na kwa kadri ya tabu ndipo zinapokuja thawabu. Thawabu hazi kwa raha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ikiwa nga hatuko kwenye wale an'amta alayhim wale minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihin, tuingie katika ile wahasuna ulaika rafiqa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na mwanzo kulingana na majini, dhahiri ya Qur'ani yaonesha kwamba wao pia wana taklif, na ima wana mitumi wao, kuna mijadala mirefu, au wana mtumi huyu huyu wa binadamu. Lakini ukirudi katika suratul kul uhiya, hii itwaje, suratul jin, annahu stamaa nafaru min aljinni faqalu inna sami'na Qur'ana ajaba yahdi ila paka mwisho fa amanna bihi. Kwa hivyo kuonesha kuna pote kubwa la majini walisikia Qur'ani, wakamsikia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakamuamini. Tabani kuonesha kwamba kuna imkania ya wao kuingia katika na wanao waamuzi, kwa sababu wao pia walijigawanya, wakasema kuna wengine wameamini, kuna na wengine wameamua kufuata taraika qidada, wameingia kwenye hizo maghdhubi alaihim wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kwa hivyo dhahiri ya Qur'ani yaonesha wana taklif na wana khiari, na pengine mitumi ni hawa hawa wa binadamu ndio wanaowahusu wao, kwa kadri tunaweza kufahamu Qur'ani ni mpaka hapa. Ama kuhusu suhufi Ibrahima wa Musa, wajua ukirudi katika fatawa za wanazuoni wetu, hawana tatizo katika kuweta zitu kama dhikri. Kwa mtu akinena alhamdulillah, bali kuna ulazima wa kujibu salamu kwa sharti zimezoelezwa kwenye fatwa, la mtu atakupigia salamu. Lakini tatizo kubwa liliyoko ni kasdi, nia yako wakati unapokieta kile kitu. Kama masala nilipokuja kuuliza swala la kitambo, masala ya kunena matalana shahadu anna aliyan waliullah katika madhini, na laysa juz'an min al-adhan, na mtu akikusudia kwamba ni sehemu katika madhini ataanguka kwenye mushkili wa nini, wa bid'a. Kwa hivyo yule anayenena mathalan alayhi masalam akawapisia salamu, ikiwa kuna kasdi yoyote kwamba mimi kifika hapa lazima nene maneno haya, au hii ni sehemu katika swala, nafikiri kutakuwa kuna mushkili katika swala yake. Lakini ikiwa ni pasi na hapo, siwezi kutoa fatwa moja kwa moja, kwa sababu fatwa zilioko ni dhikri, na hii hatutaweza kuiangua ni nini, ni dhikri. Lakini bila shaka swala ya mtumi waweza kuiswali mahali popote, na mtu hata kusoma katika swala kanena Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, na la farqa baina kumswalia mtumi huyo au kumswalia mtumi huyo, sioni kama kutakuwa na tatizo. Tafadhali yani katika wale an'ama Allahu alayhi, sababu kama nilivyokuambia nyuma, ile sirata mustaqima haiko wazi, ima kuoneshwa iko wazi, utumike ndia mbili. Ndia ya kwanza ni umfuate mtu ambaye ameshaiona, ndia ya pili ni aoneshwe mtu special na Mungu. Sasa mtumi ameoneshwa special na Mungu ndio kwa sababu ameteremshwa wahi, tumefahamia ha? La, sisi tutakao kufuata ambao hatuko kwenye wale alladhina an'ama Allahu alayhi, hatuna ile neema khasa, lazima kwa sababu sisi ni chama cha kubahatisha, wale wana isma, tumefahamiana, ni maasumin, wana kuongozwa na Mungu direct, si uongozi tofauti. Wewe Mungu amekuetea tu sharia, wale hawakutosheka na kupewa sharia, wale wana kuongozwa haswa, kama Imam Ali anavyoeleza katika Nahjul Balagha, anapomueleza mtumi kwamba mtumi kutoka ujanani mwake alikuwa kuna malaika haswa Mwenyezi Mungu amempa kazi ya kumuongoza nani, mtumi, mpaka apoe wahi, na yeye akijifaidisha hapo
Kirudi katika khutba inamkuliwa al-qas'a, nafikiri namna hii, au al-qasi'a, yaitwa al-qasi'a. Imam Ali anavoeleza vipi yeye atakuwa uongozi kwa mtume haswa, ana darasa haswa, sio za watu wote, na vipi mtume alikuwa akitakuwa uongozi kutoka kwa Mungu. Sema alikuwa akinifungulia kila siku pazia, akinionyesha hapa ndipo, wajua maana ya pazia, kinaya hii, yani zile zisoonyeshwa watu wote, akinifungulia pazia na akiniambia fuata hili hili usifuate, mpaka ikasikilia kipimo, nikawa na mimi nayaona mambo ambayo si mtu wa kawaida anayoyaona. Mwenyewe asema Imam Ali, asema balaqad sami'tu rannata shaytan, nilisikia ule mgongo wa shaytani. Fakultu ya Rasulallah, ma hadhihi ranna, nini huu mgongo? Mtume akamwambia, ya Ali, innaka tasma'u ma asma' wa tara ma ara illa annaka lasta binabi wa innaka lawasi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwambia wewe, nimekulea nimekufungulia zile pazia, sasa wewe, kwa sababu sauti niloisikia uloisikia mimi nimeisikia pia, lakini sio yote sikiao. Kwa hivyo kwa wewe umeisikia, umekuja kwenye ile takamul tulikuwa tukizungumza ile, tumefahamiana, umefika kwenye ile hadaf. Sasa umekuwa waona naloliona, wasikia nalolisikia, isipokuwa tu wewe si mtume, lakini wewe nimenena wasila wa innaka la wazir, si wasia, amemwambia wazir, wewe ni wazir. Kisha ndo akamwambia, huyo ni shetani, amekata tamaa sasa, baada ya kutumilizwa mimi ameona project zake zote zimevundika. Kwa hivyo wale wana uongozi hasa kutoka kwa Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin, salawat. Siku zote mpaka uwe na la mwisho. Haya. Swali gumu hilo. Swali gumu. Wajua, kuna zitu ni sensitive sana, hasasa. Na sisi kama Waislamu twakimbilia suala la umoja. Lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba paka sasa hatujaelewa nini maana umoja na hatujautaka umoja. Kuna watu wana fikra kutokuwa na umoja ni watu kuwa tama dhahabi. Yaani wanametoa fikra ya alama dhahabia, kusiwe na nini na madhahabi. Hii ni fikra khatia. Maana kila madhahabia, yani hakuna mwenye kutuongoza kwenye sirata mustaqim. Kila mwende kivyake. Tumefahamiana, sio? Au wametoa fikra kwamba lakini mtu abaki na madhahabi yake, lakini hakuna kuzungumzwa khilafu wala kusingiliane na yote unataka kufanya la huku kando kufanya la huku. Pia hii si fikra waqiia ya kikweli. Uwezi kunifanisha kitu ambacho mimi sikiamini, na mimi siwezi kufanisha wewe kitu ambacho hukiamini. Tutakotazana shere. Wahda maana yake ni sisi tukae tuangalie tunaposhirikiana ni wapi na tunapokhtalifiana ni wapi. Pale tunaposhirikiana tushirikiane, pale tunapokhtalifiana tujadiliane, sio tunyamae. Kama kila mtu kinanalipo pia tutakotujasaidiana. Tuna waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Sheikh ima yote anaongoza mimi au kuongoza wewe, lakini hiwar iwe ni katika mazingira baridi. Nini sasa masala, huwezi wewe na mimi nitatoka nendao mahala ambapo kuna nidhamu za madhhabi fulani, sawa, nende nikatekeleze kitu, hiyo ni kujidanganya. Na ule mwingine pia hawezi kutoka akaja kwenye mahala ambapo si madhhabi yake kuna nidhamu sampuli fulani, na mimi nitafanya tokini mimi kadi yangu iko pale pale, huko ni kudanganyana. Na tukisema wasende, pia isifahamike kwamba sisi tuko dhidi ya umoja, watu waingiliane. Wala hakuna maana kwamba wewe ni Mshia, ule ni Msuni, wewe kuna msikiti usaliwa nidhamu zake ni za Kishia, kuna msikiti nidhamu zake za Kisuni, tutembeleane. Lakini mahala mpaka Kisuni nidhamu ni za Kisuni, mahala ambapo mpaka Kishia nidhamu ni za nini? Ni za Kishia. Tumefahamiana. Kwa hivyo ile ubinadamu haukubaliani. Utajiona kama kidogo wajidhihirisha kwa kitu ambacho kwamba wewe hukiamini. Sitaki kuja kwenye masala ikiwa kuna dharura. Sitaki kuingia kwenye masala ya dharura ya taqiya ama nini. La, swala lako manake umeleta katika shakla adi, yani sio wataka kwenda kikazi,
La, si maana haifai, yani mimi naweza kukuambia ni maana tayari ya kukosesha wewe ule ule msimamo wako, ile istiqama ya kudhihirisha ma tu'minu bihi, leo unaloliamini. Tundeni yote, hatimisha suratul Fatiha, tundeni. Wallahi yaweza kuwa kuna jawabu mbili. Ni swala waqi, swala mzuri. Kwaweza kuwa kuna jawabu mbili. Jawabu ya kwanza ni kwamba shetani alipouona wahi na mipango ilivyopangwa, pengine kwa sampuli fulani, itlaa ala baadhi al-ghaib, tuweza kunena. Sawa? Aliona kwamba mikakati hii, sisi tu yankwe namna hiyo kwa lugha za geo, ya kimbingu yao mimi sina langu. Kwa bahati mbaya Waislamu katika kuitekeleza wakatoka timing, akapata mlango. Tumefahamiana. Lakini yeye alivyoiona vile inavyokuja, aliona kwamba kwisha mimi. Hii ni jawabu ya kwanza. Jawabu ya pili tuweza kunena, la, aliona kwamba yao pia kutapatikana nafasi, lakini pale alikuwa amewapata kwa wholesaler. Tumefahamiana, sio? Maana kwa ulimwengu mzima alikuwa mvake uteza korosho. Nafikiri umeelewa uzuri. Hakuna siratan mustaqima, zilioko zote zake. Sasa akawa aona kwamba kuna haki yaja na itakaa, hata kama kutakuweko munharifin na watanipa kazi kwa sababu me relax. Umeelewa? Sha relax, yani shaupoteza watu tele wako ba ketizie na yeye nde pale upija mawazo hiyo kula kutoka kitu. Lakini sasa umenipa kazi, untoa tanrudisha. Untoa tamrudisha. Tumefahamiana. Sasa amerudi aketi kwenye siratan mustaqima, una kazi ya kufuta. Kula ukichora yeye kufuta. Hiyo yaweza kuwa ni jawabu pia moja katika mbili. Naban aliponena mtume kwamba hawa wavili au Qur'ani na Ahlul Bait hazitokhtalifiana mpaka waje kwenye birika, alikuwa yuwakusudia, hakusudia birika kwanza. Ingawa liko birika, haudhi ya siku ya kiyama, yani yuwakusudia ila yaumil qiyama, yani zitashikana mpaka siku ya kiyama, yani mpaka watakuja kwenye birika ambapo ndio makutano ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Salawat صلى يا الله يا الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين